Kwa majina naitwa Halid Chuma, natokea kampuni ya Viridium Tanzania Limited, kampuni ambayo inajishughulisha na utengenezaji wa nishati mbadala ambao tunaoita mkaa mweupe. Hapa unaoona ni mkaa wetu unaotokana na magugu tembo. Huu mkaa unazalishwa Iringa kidamari. Mkaa wetu sisi unawaka kwa takriban masaa 4. Kwa ripoti ya mheshimiwa waziri wetu Januari Makamba, tunapoteza takriban watu 33 kila mwaka. Kwa hiyo tumeamua kumtua kuni mwanamke kichwani. Tulifikiria kuanzisha mradi huu kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tukauleta kwenye jamii, tukauboresha kidogo, then tukauleta kwenye jamii kwa ajili ya kutunza mazingira na pili kuuduce cost kwa wateja ama kupunguza gharama kwa watumiaji. Kwanza tulipata bahati ya kutembelewa na mkuu wa mkoa wa hapa Iringa, mheshimiwa Halima Ndegu. Hapo mwanzo tulibase sana kwenye taasisi, pamoja mashule na taasisi kadhaa, vyuo na kadhalika. Tunafanya vizuri sana. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusuje chini kwa mtumiaji mmoja mmoja majumbani. Ndio hapo agizo la mheshimiwa akasema tuafuteni SIDO waweze kuwaboreshea majiko madogo madogo kwa ajili ya majumbani, ili hadi mtumiaji wa kawaida pia aweze kutumia nishati kulingana na ubora ambao upo kwenye nishati hii. Baada ya kuwa tumepata maelekezo kutoka kwa mkuu wa mkoa kufika katika kampuni ya Viridium, na hiyo basi tulichokifanya sasa ilikuwa ni kufanya modification kutoka katika matumizi ya majiko haya na kuja katika matumizi ya jiko hili. Tuliweza kuongeza height ambayo ilikuwa inaruhusu sasa hewa kuweza kuingia kwa wingi, lakini pia tuliweza kuongeza mkanda huu ambao unajulikana kwa jina la skites ambao unazuia upotevu wa joto. Kwa hiyo sufuria inapowekwa kwa ndani, joto haliwezi kupotea kwa sababu kuna hiki kipande cha skites. Lakini pia tuliongeza kuweka mfumo wa chimney ambao unaruhusu sasa moshi kuweza kutoka kupitia hapa, tofauti na inavyoonekana hivi. Na kwa kufanya hivyo, efficiency ama ubora wa haya majiko uliweza kuongezeka kwa jiko letu hili kutoka 35% kwa mara ya kwanza mpaka 85%. Mwisho napenda ni mshukuru mheshimiwa mkuu wa mkoa Iringa Bi Halima Ndegu kwa namna ambavyo amejitoa kuhakikisha wakina mama wanatumia mkaa mbadala. Na mwishoni kabisa napenda pia kumshukuru mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu kwa namna ambavyo amejitoa kuhakikisha kwamba Watanzania sasa tuanze kutumia mkaa mbadala ili kuweza kulinda mazingira yetu.